tulikuja hapa tukaanzisha barabara ya kutoka Luhaha kuja mpaka Chwele, na hiyo barabara tumetengeneza, tumekamilisha. Tukakuja hapa tukaanzisha barabara ya kutoka Musikoma inaelekea Buyofu, inaenda mpaka Munga Tikule Busia, hiyo barabara karibu inakamilika. Tukakuja tukaanzisha barabara kutoka Kapsokwani kwenda mpaka kule Chepkube, barabara karibu kilomita 70 kupitia kule Luhaha, hiyo barabara karibu inakamilika. Ni kweli ama si kweli? Tukaungana na Lusaka ambaye alikuwa governor wenu, tukatengeneza barabara kutoka Misihu mpaka hapa Brigadier. Na mimi nataka niwaambie kutoka Brigadier mpaka ifike Matunda, hiyo barabara tutatengeneza kama national government, na tutaweka barabara ya lami. Nyinyi mnanielewa? Kule barabara za Bungoma Town, tumejenga hizo barabara za Bungoma Town. Lakini mimi ninajua bado tuko na deni yenu watu wa Bungoma ya mambo ya barabara. Ni kweli ama si kweli? Hii barabara kutoka Brigadier pale ambaye baadaye itaenda mpaka Mautuma, iende mpaka Tarbo, hii barabara ifike hapa Ndalu, iende mpaka iungane na Kitale, hii barabara lazima tuwajengee na tuwawekee lami. Na hii barabara vile vile kutoka Kimilili, Kiminini, kupitia hapa Ndalu, alafu ipite hapa iende mpaka ifike ifike mpaka Soi, hiyo barabara vile vile nikisimama hapa ni deni yetu, lazima tujenge na tuwawekee lami. Nyinyi mnanielewa jameni? Kwa sababu tulisema kwa zile barabara kilomita 10,000 tumejenga Kenya, bado tuko na deni ya karibu kilomita 200 ya watu wa Bungoma County. Na moja ya hizo barabara deni yetu ni hii ambayo mimi nimesema. Tunakubaliana ndugu zangu? Hapa hapa Bungoma tulianza 2013. Watu walikuwa na stima hapa Bungoma walikuwa watu 10,017. Lakini leo tumefikisha watu 1,131 ambao tumewaunganishia stima. Na mimi nasimama hapa Ndalu kuwaambia hiyo kazi ya kuunganisha stima kwa wananchi manyumbani haitasimama mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi. Mnanielewa? Tulikubaliana vile vile ya kwamba hamutakuwa mnaenda tena kutafuta referral facility kule Eldoret. Tukaweka vifaa ya hospitali hapa Bungoma, ile referral hospital. Tukaweka vifaa ya karibu shilingi milioni 500 ndio watu wa hapa waweze kwenda katika hospitali hapa Bungoma na wapate matibabu ya sawa sawa. Na vile vile tukaweka equipment ya karibu shilingi milioni 200 katika hospitali yenu ya Webuye, kwa sababu tunataka watu wa Bungoma waweze kupata matibabu mahali karibu. Lakini mimi najua bado tuko na sehemu kubwa ya kuweza kuboresha mambo ya matibabu katika kaunti hii ya Bungoma. Tunaelewana jameni? Mimi vile vile nataka niwaeleze, tulikubaliana mambo ya elimu, na tukasema ili kubadilisha mambo ya elimu na vijana wetu wapate mahali ya kujifunza ufundi na teknolojia na taaluma zingine, vile tunajenga technical training colleges Kenya, hapa Bungoma tumejenga technical training colleges 5 mpya hapa Bungoma County. Tumejenga ya hapa Tongaren, tumekamilisha, watoto wanasoma. Tumejenga ya kule Mount Elgon, tumejenga ya Sirisia, tunajenga saizi ya Bumula, tumejenga ya Webuye West. Na mimi nataka niwaambie ya kwamba hiyo kazi ya kujenga shule ya teknolojia ni kuhakikisha kwamba hawa vijana wetu wote wanapata nafasi ya kujifunza ufundi na teknolojia, ndio tuwapange kwa mambo ya ajira. Watu wa Ndalu tunaelewana?
Na ndio mimi nimefika hapa leo. Na mimi nimekuja hapa kwa unyenyekevu mkubwa. Kwa sababu mnajua mwaka huu tuko na nafasi ingine ya kuunda serikali tena. Watu wa Ndalu na watu wa Tongaren mko tayari? Mko tayari tuunde serikali ya mwaka huu? Mko tayari? Mimi nataka mnisikize kwa makini. Kwa sababu hii Kenya iko na watu wenye kiburi na madharau makubwa. Yani nyinyi watu wa Ndalu na Tongaren, mimi nataka niwaulize. Ati watu kama 50 wameenda kuketi chini kwa hoteli kule Safari Park Nairobi. Ati wanafanyia interview ati nani atakuwa rais. Ati alafu watu waamulie kwa hoteli kule Nairobi. Ati kwa sababu wao wako na pesa katika mabenga account yao. Mimi nataka niulize nyinyi watu wa Ndalu. Kuna watu mlituma Nairobi ati Safari Park waende wafanye interview nani atakuwa rais wa Kenya? Mulitumana? Mulitumana ati waende wafanyie watu interview? Wenye kuamua ni nyinyi ama ni wale? Nyinyi ndio mtaamua nani rais? Sasa kwa sababu ya kiburi na madharau, ati wanaume wachache, ati kwa sababu wako na pesa kwa akaunti yao, ati wanatuambia hatuna maana, wataketi chini kwa hoteli watu 50 ati watuamulie ati nani atakuwa rais wa Kenya. Ati alafu watulete. Hii nini yako weka chini nani tafadhali, weka hii chini. Ati watatuamulia ati watulete kibaraka wao. Ngojeni kwanza, watulete kibaraka wao ambaye wameketi na yeye, wamekubaliana na yeye, ati watachunga mali yao, ati watuletee sisi, ati tuchague kibaraka ya watu wengine. Mimi nataka niulize nyinyi watu wa Ndalu, mtakubali madharau na kiburi kama hiyo? Ati wanaume wachache kwa sababu wako na pesa watatuamulia nani atakuwa rais? Na mimi nataka niwaulize, hii kiburi na madharau tusipokomesha, si hawa watu baada ya kuamua nani atakuwa rais wetu watakuja hapa watuambie nyinyi ni watu bure, leteni bibi zenu tuwazalie watoto? Madharau kama hiyo lazima tukomeshe, na hii ndio mwaka tutakomesha madharau na kiburi katika Kenya hii. Mtu ajue hata kama uko na mabilioni kwa benki yako, kura yako ni moja. Kama ya mama mboga hapa Ndalu, kura yako ni moja. Sijui kama tunaelewana watu wa Ndalu. Tunaelewana? Na ndio mimi nimekuja hapa kwenu. Mimi nataka tukubaliane na nyinyi safari hii. Hawa watu kwa sababu ya madharau ati wanataka kutuchagulia nani anakuwa rais. Na huyo kibaraka wao sasa anatuambia ati kazi yake ya kwanza ni kukuja kubadilisha katiba, atutengenezee rais mfalme, ati mtu ambaye ata control bunge kutumia appointments ya ministers, a control judiciary kutumia kitu inaitwa ombudsman, na ati apange hawa vijana maskini wa chini kwa kutumia handouts. Ati atakuwa anapatia handouts hawa ndio wazipige makelele, wao waendelee na mali na kutengeneza mambo yao. Mimi ninawaambia watu wa Ndalu, watu wa Tongaren, mwaka wa kuambiana ukweli ni mwaka huu. Mwaka wa kukomesha kiburi na madharau ni mwaka huu. Hawa watu lazima wajue Kenya hii si yao peke yao. Kenya hii ni yetu sisi wote. Na mimi nawaambia hivi, na nataka mnisikize kwa makini. Kwa sababu hawa watu wanasema wanataka kutupangia ati rais pepari ambaye atagandamiza watu, atakuwa na uwezo wa kucontrol bunge, a control judiciary. Sisi tunawaambia mambo ya kubadilisha katiba, mambo ya vyeo na mamlaka ya viongozi itangojea kwanza. Hatua yetu ya kwanza mwaka huu, priority number one, na mimi nataka nikubaliane na watu wa Tongaren na Ndalu, priority yetu number one ni kuweka bilioni 100
kwa mambo ya housing, agro processing, value addition, manufacturing, tupange ajira ya hawa vijana kwanza. Nataka tukubaliane. Tuko pamoja? Priority yetu number one ni kupanga ajira ya hawa vijana wetu. Tuko na vijana milioni ine Kenya, wakiwemo wa hapa Ndalu na Tongareni, ambao wamemaliza shule, wako na certificate, wako na diploma, wako na degree, lakini hawana ajira na wanaangaika. Hatuwezi kupanga mambo ya viongozi ya mamlaka na vyeo kabla hatujabadilisha mambo ya uchumi, tupange ajira ya hawa vijana. Mimi nataka tukubaliane na nyinyi watu wa Tongareni. Munataka eti tubadilishe katiba, tupange mambo ya vyeo na mamlaka ya viongozi kwanza? Tupange kwanza uchumi? Tupange ajira ya hawa vijana kwanza? Tunakubaliana? Jambo la pili, ndio tuwaambie hawa watu wa kiburi na madharau ya kwamba watajua hawajui. Hatua yetu ya kwanza tumesema kazi ni kazi. Sijui kama tunaelewana. Tunasema kazi ni nini? Kama wanafikiria ya kwamba kazi ya Prime Minister ni kazi, tunataka tuwaambie hata mtu ya bodaboda hiyo anafanya pia ni kazi. Ama namna gani jameni? Tunaelewana? Ndio mimi ninasema hivi. Mwaka huu, kwa sababu watu asilimia 80, 80% ya wafanyabiashara wote Kenya ni hawa wafanyabiashara wa chini hawa. Wanaitwa micro, small and medium enterprise. Ni kweli ama si kweli? Ukisikia micro, small usifikiri ni Kiingereza. Biashara yenyewe ni hii ya bodaboda na mama mboga. Hiyo ndio micro. Ile ingine ni Kiingereza mingi ya bure. Nyinyi mnanielewa? Na ndio nasema hawa watu wa chini hawa, tafadhali please, ngojea na hii wheelbarrow yako, ngojea kidogo. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Mimi ninasema hivi. Hawa wafanyabiashara wa chini hawa wa micro, small and medium enterprise wako na matatizo mengi. Tatizo kubwa zaidi ni tatizo ya mambo ya pesa ya kukopa ili uweze kufanya biashara yako. Wengi wa hawa watu wanakopa pesa kwa Shylock. Shylock anakupatia 1000, anakuambia rudisha jioni na shilingi 100 juu yake. Ni kweli ama si kweli? Huyu jamaa ananiambia siku hizi wameongeza hata ni 200. Wewe utafanya biashara gani upate 20% per day? Iko biashara aina hiyo? Na kampuni kubwa kubwa wanalipa 5% per year. Sisi tunasema mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu, mimi nawaambia tutaweka bilioni 50 kwa pesa kwa biashara ya hawa watu wadogo wadogo hawa, pesa ya serikali, ili tuweze kuinua biashara ya kila mtu. Nyinyi mnanielewa jameni? Na nimesema jambo la tatu, tunaweka pesa ya kutosha kwa mambo ya kilimo. Tuweze kusaidia wakulima wetu, tupunguze gharama ya mbegu, tupunguze gharama ya mbolea. Nyinyi mnajua wakati mimi nilikuwa waziri wa kilimo, nilitoa fertilizer kutoka 6,000 mpaka 2,500. Ni kweli ama si kweli? Hawa watu wa handshake saa hizi mambo ya mbolea ni shilingi 5,000 mwaka huu. Wewe mkulima ukienda kununua mbolea mwaka huu ni zaidi ya shilingi 5,000. Mimi nawaambia hii mwaka baada ya uchaguzi tunaweka pesa ya kutosha, tupunguze gharama ya mbolea kutoka 5,000 mpaka 2,500. Tuhakikishe ya kwamba kila mkulima anaweza kuzalisha chakula zaidi. Tuweke pesa kwa mfuko ya mkulima ili atuzalishie chakula ya kutosha, tupunguze gharama ya maisha ili kila mtu aweze kusimamia familia yake na kulisha familia yake. Watu wa Tongareni, tunaelewana? Na jambo la nne, mimi nataka niwaambie kabla ya mwisho wa mwaka huu, kwa mapenzi ya Mungu, kila mmoja wetu hapa atakuwa na bima ya NHIF. Utaenda hospitali,
Na yule ambaye hana uwezo wa kulipa, serikali ya Kenya itakulipia wewe ambaye huna uwezo wa kulipa. Ili tuhakikisha kwamba kila mtu anaweza kwenda hospitalini, atibiwe na aende nyumbani bila ya kuitishwa pesa yoyote. Kila mtu aweze kuwa na jinsi ya kulipa mambo yake, gharama ya matibabu. Ndio mimi nimekuja hapa Tongaren. Watu wa Ndalu. Tunaelewana? Na nimekuja hapa mapema kwa sababu nataka tuelewane, ili musikuje mukachanganywa tena na mtu ya kitendawili na siasa ya bure. Nyinyi mnanielewa? Mnanielewa? Ndio mimi nimekuja hapa kuwauliza watu wa Tongaren, watu wa hapa Bungoma. Nyinyi wale ndugu zetu ambao mimi nashindana na wao, wanatuambia ati kwanza wameambiwa na wale mabwenyenye ati kwanza wabadilishe katiba, waongeze vyeo ya viongozi, watengeneze rais bepari, waunde mamlaka ya viongozi, watengeneze vyeo ya viongozi. Mimi nimewaambia wangoje kwanza tubadilishe uchumi, ili tupange ajira ya hawa vijana kwanza, na tupange biashara ya hawa wananchi wa chini kwanza, na tupange kilimo, tuhakikishe ya kwamba kila mmoja wetu anaweza kulisha familia yake. Mimi nauliza nyinyi watu wa Tongaren, nyinyi watu wa Ndalu, nyinyi mnakubaliana na wale wanasema ati tubadilishe katiba kwanza? Mnasema tubadilishe uchumi kwanza? Tubadilishe katiba ama uchumi? Tubadilishe katiba ama uchumi? Tubadilishe uchumi kwanza? Ndio tupange ajira yao wa vijana? Na tupange biashara ya kila mtu hapa? Na tupange kilimo kwanza? Ndio tuinue maisha ya kila mtu? Wale wa kusema tupange uchumi kwanza nione kwa mkono, wale wanasema tupange uchumi kwanza. Jambo la pili. Jambo la pili. Kwa sababu ya kiburi na madharau, kuna watu wanataka kuendesha hii mfumo wa uchumi ambayo inafaidi watu wachache na kuwanyanyasa watu wengi. Na ndio wameambia kibaraka wao ati akuje awapatie hawa vijana handout ndio wanyamaze. Mimi nataka niwaulize, mnataka tuendelee na kupanga uchumi? Hii inaitwa trickle down. Ati kampuni kubwa wale wanajulikana watapatiwa, ati nyinyi mungojee hapa chini. Pengine itafika hapa chini siku moja. Mumengojea miaka 50 haijafika hapa chini. Mnataka tuendelee kungojea ya juu ambayo tunangojea pengine itatufikia siku moja? Ama mnasema tupindue hii kitu tuanze na hapa chini? Tuendelee kungojea ya juu? Tubadilishe? Tuanze na hapa chini? Ndio tupange ajira ya vijana kwanza hapa chini? Ndio tupange biashara ya kila mtu hapa chini? Ndio tupange kilimo kwanza hapa chini? Mnasema tuanzie chini ama tungojee ya juu? Tuanzie chini hapa bottom, alafu tuende up bottom, alafu up, yani bottom up. Watu wa bottom up hapa nione, watu wa bottom up, bottom up, bottom up, bottom. Tumekubaliana? Sijui kama tumekubaliana watu wa Ndalu. Tunaelewana? Mwisho, mimi nataka niwaulize, kwa sababu hapa sisi watu wote ni watu wazima na watu tuko na akili. Ni kweli ama si kweli? Si mnajua iko mashindano hapa ya nani atakuwa kiongozi wa Kenya? Na hii mashindano sio mashindano ya urembo, ni mashindano ya kazi. Ni kweli ama si kweli? Mimi nataka niwaulize. Si mnajua mimi nashindana na bwana kitendawili? Nashindana na ule mtu watermelon wa katikati? Na hawa wengine. Sasa mimi nauliza nyinyi. Si bwana kitendawili alikuwa prime minister? Si huyo mwingine alikuwa vice president? Si mimi ni deputy president leo? Sasa hapa Bungoma, mimi nikiwa deputy president, mimi nimekuja nikaanzisha barabara ya Kopsukwony, ndio ile karibu inafika Chepkube. Nimekuja kuanzisha barabara ya Luhaha, imefika pale Chwele. Nimekuja kuanzisha barabara ya kutoka Musikoma, ndio ile inaelekea karibu Mungatsi. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Colleges 5 mpya ya TTI tumejenga Bungoma, ikiwemo yenu ya Tongaren. Ni kweli ama si kweli? Sitima mlikuwa naye watu 1017,
leo imefika watu 1131. Hospitali yenu ya hapa ya Bungoma Referral Hospital, tumeweka equipment ya milioni 500 na ya Webuye equipment ya milioni 200. Mimi nauliza nyinyi, hawa ambao mimi nashindana na wao, kazi yao hapa Bungoma iko wapi? Tuseme ukweli. Tuseme ukweli, kazi yao Bungoma iko wapi? Wana kitendawili, kuna barabara yote amepanga hapa ikajengwa? Mumesikia stima yote amepanga imejengwa? Technical Training College amepanga imejengwa? Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Tongaren, tukiwa watu wazima, tukiwa watu wenye akili, nyinyi mutapatia mtu kazi ambaye hamekuwa na nafasi ya uongozi, hakuna alama yoyote ya kazi amefanya, ni story tu tibim tialalaria? Huyo ndio mtapatia nafasi ya kuongoza tena Kenya yetu hii? Mimi nauliza nyinyi watu andalu kwa unyenyekevu jameni, kura yenu ni ya kitendawili ama ni ya hasla? Kura yenu ni ya kitendawili ama ya hasla? Hebu nione kura ya hasla hapa, nione kura ya hasla. Mimi nataka nimalize kwa kusema hivi. Sawa sawa? Tunaelewana? Kwa sababu hawa watu tumewashinda pande zote. Tumepanga sera ya bottom up, hawana sera. Tumefanga mpango ya kuunganisha wa Kenya, hawana. Tumepanga mambo ya chama ya UDA, yao haijulikani ni gani. Tumepanga vile ya kuunganisha wa Kenya, hawana mpango. Sasa imebaki ni watu tu ya propaganda. Simulisikia walikuwa wanatuambia ati mimi siwezi kufika kwa debe. Si ule mzee wa Nyororo, ule anafunganga Nyororo kwa shingo, alikuwa anasema ati siwezi kufika kwa debe. Simunasikia sasa wametengeneza propaganda ingine. Wamesema ati hata huyu hasla tunajua atapita kura, lakini deep state na system haiwezi kumutangaza kuwa rais. Mimi nataka niulize nyinyi watu andalu, na nataka munione vizuri. Nyinyi mukiniona, mimi ni mtu ya kunyang'anywa kura kweli? Mimi ati kunyang'anya kura na deep state, ati na system? Sikizeni, mimi nikisimama hapa, mimi ndio naibu wa rais wa Kenya. Hakuna deep state mimi sijui, hakuna system mimi sijui. Si tulishindana na wao watu wa handshake kule Msambweni? Si tuliwanyorosha? Si tulishindana na watu wa deep state kule Juja? Si tuliwashinda? Si tulishindana na hao watu wa handshake kule Kiamba? Si tuliwashinda? Hii tarehe 9 mwezi wa 8 tutawashinda mapema, na hakuna kitu atafanya. Nyinyi mnanielewa? Hakuna kitu atafanya. Mimi nawaambia hii ni watu bure, ni watu tu ya propaganda na story. Na tukiwashinda hii mwaka, watakuja kutengeneza propaganda ingine. Watasema oh, hata Ruto atashinda 2027. Na tukiwashinda 2027 tena, watatengeneza propaganda ingine ati hata huyu Ruto hawezi kwenda mbinguni. Naona sasa hiyo ni watu ya propaganda ya bure. These are useless people. Nyinyi mnanielewa jameni? Mimi nawaambia hawa watu wawache propaganda, wapange sera yao, wapange candidate yao, wapange mpango yao ya maendeleo, wakuje waongee na wananchi. Wawache kukaa kwa mahoteli wakifikiria ya kwamba wataamulia hoteli. Uongozi ya Kenya haiwezi kuamuliwa hoteli. Uongozi ya Kenya itawaamuliwa na wananchi wa Kenya. Ama mnasemaje watu wa Ndalu? Ama mnasemaje? Tuko pamoja? Ndio mimi nimekuja kuwauliza kwa unyenyekevu. Sawa sawa? Na mimi sina ubaya na mtu yeyote. Si mimi nilisaidia bwana kitendawili, nikamfanyia campaign 2007 mpaka akakuwa prime minister.
Hata ingawaja alienda akataka kunifunga. Sinifanyia huyu Uhuru Kenyatta rafiki yangu. Mpaka akakuwa rais. Leo mimi ninasema nitafanya na hawa mahasla. Mpaka kila hasla ajisimamie. Kwani iko makosa? Iko makosa nikisaidiana na hawa mahasla? Sasa mbona watu wanakasirika na mimi? Wanakasirika nini? Kwani ilikuwa imeandikwa ati mimi kazi yangu ni kuwa mtumishi wao? No. Watu andalu tumekubaliana? Munakubali tuunde hii serikali mwaka huu? Ndio tupange biashara ya kila mtu? Na tupange hawa vijana wetu wapate ajira? Na tuondoe madharau na kiburi katika taifa letu la Kenya? Tumekubaliana? Kwa hivyo nikisema arambe, tunasema UDA. Arambe! UDA! Arambe! UDA! Arambe! UDA! Nikisema UDA, tunasema kazi ni kazi. UDA! Kazi ni kazi! UDA! Kazi ni kazi! UDA! Kazi ni kazi! Sasa, mimi nauliza nyinyi, Omwami Musalia Mudavadi, Omwami Moses Wetangula, munataka hawa wangwana wafanye na kitendawili ama wafanye na hasla? Wafanye na kitendawili ama na hasla? Wafanye na hasla? Ebu nione wala wanasema wafanye na hasla. Bas, nafikiri report itawafikia. Ama namna gani? Tuko pamoja? Hapa niko na wabunge. Mimi nataka nimuite Mheshimiwa Benjamin Washali, mbunge wa Mumias. Hello, Mrembe. Mrembe Gande. Mumefurahi kuona hasala? Mimi naitwa Benjamin Jomo Washali. Mimi nilisoma hapa Naitiri miaka zilizopita. Kwa hivyo maneno ya Tongaren na maneno ya Ndalu mimi naijua vizuri. Watu wa Ndalu mmepokea William Ruto. Mtapigia yeye kura. Mimi nataka kusema jambo moja alafu nishuke. Mkiangalia kwa mtandao wa kijamii, mimi sasa nimejiusulu kuwa mwokuania kiti ya ubunge kule Mumias East. Na ni kwa sababu niliingia kwa bunge mwaka wa 2007. Tukaingia na ndugu Eseli mjumbe wenu wa hapa. Ni kweli ama sio kweli? Na ikiwa umepewa nafasi na wananchi miaka 15 kwa nafasi moja, lazima uweze kubadilisha na upatie wenzako nafasi pia nao waongoze. Ama namna gani? Kwa sababu kwa miaka 15 kama hujafanya kile ulitaka kufanya kama mjumbe, hata wakiongeza 20 unaweza kufanya kweli? Na ndipo tumeomba, na hii ni kwa heshima kubwa sana kwa ndugu yangu Eseli. Mimi vile naenda nyumbani, daktari Eseli, tuende pamoja nawe nyumbani. Ama namna gani? Na tunataka, tuko na vijana hapa wa mama wamezaa. Mimi naona hata kwa hizi billboards, naona hapa Mika Sichangi, naona Sebastian, naona wengine. Na mimi nataka kwa hao muangalie Uda atakuja kuongoza kwa chama cha UDA, ndio tuwapatie Mheshimiwa William Ruto nguvu. Watu wa Ndalu tuko pamoja? Nataka kuona kwa mikono wale tuko pamoja. Asanteni sana na Mungu awabariki sana. Yes. Bandu bandalu mrembe. Mrembe swa. Mrembe te. Mulimoyo. Mimi yangu ni machache sana siku ya leo. Kenya hii saa hii tunataka kiongozi ambaye analeta maendeleo. Mimi nimekuwa mjumbe miaka 4. Huko kwangu Kimerili huko nimejenga gorofa 15 zote unasomea ndani. Hapo muko na gorofa ngapi? Mjumbe wenu amejenga ama hajajenga? Na amekuwa mjumbe hapa miaka 15. Alafu yeye amekaa huko Nairobi ati na Raila Odinga ati watakuja kwangu huko na candidate yao
alafu waambie watu wa Kimilili ati waninasa mimi ni kwenda nyumbani. Mimi ni mtu ya kunaswa. Kati ya mimi na majumbe yenu nani ndiye wa kunaswa? Siniyezeli zimili ni ya kunaswa. Mimi nataka mujikomboe, amekuwa hapa miaka 15, kama ni kutaka mayai, ile mayai lazima ingekuwa imeagua, pia imeanza kutaka mayai mengine. Mutafute wajumbe wa UDA, muwaeke hapa, washikane na mimi, tushikane na William Ruto, tubadilishe inji yetu hii. Kwa sababu kura ambayo tutapika mwaka huu, si kura ya mashindano ya urembo. Ni kura ya kuhakikisha kuna maendeleo ambayo tunaleta ya kwenda mbele. Sindio? Nilimuuliza Eseli Simiyu, rafiki zako akina nani? Mbele yake Raila Odinga, nyuma yake Francis Atwoli, Mahasala Watongareni wamekasirika. Ngoja ngoja. Asante. Arambe. Bandu bandalo mlembe. Sisi tuko hapa na Chief Hasola. Wakati watu wanakaa hoteli Kakameka na Nairobi, yeye amekuja kukula na fumbi na nyinyi. Hii mwendo tumetembea tangu mwaka uliopita mpaka leo, mukipea huyo mzee atasama njiani. Na mimi ningependa kuambia Wakenya, sisi hatutafuti rais wa kwenda kuchunga mali ya watu wachache katika taifa hili. Tunatafuta rais ambaye anaenda kuchunga maslahi ya vijana, anaenda kuchunga maslahi ya wamama, anaenda kuchunga maslahi ya taifa ya Kenya. Na mwaka huu ndio Mahasola wameamua. Watu ya Bungoma mnisikie vizuri. Kuna mtu huwa anangojea kura ikifika na anatengeneza chama ya kutafuta kazi. Dero keranga huna alikuesule. Alumu ananga we luhusua. Nekumwa kakunonio hungone langa wabandu we luhusua. Wenye bakure romu nyolo yokumwezi kwa munane na kongona babana aba Yesu kwa malana na mapema mwaulile. Mimi nawaomba tu Bungoma hii kwa kauli moja, sisi wabunge wote tumeamua kuchiunga na chama ya kitaifa. Mount Kenya wamechiunga na chama ya kitaifa. Hapa Western tumechiunga na chama ya kitaifa. Hatutaki vyama ya ukabila ya kuharibu hii inji. Hapana huwelesho msahuri kasi. Ukimuuliza maono ya vijana anakuambia kumepambauka. Ukimuuliza maono ya mama anakuambia kumepambauka. Ukimuuliza mipango na miradi ya maendeleo katika Bungoma hii anakuambia kumepambauka. That means that old man is sleeping and we cannot entrust him with the highest office in this land. Harambe! Omundu wa kenda na ba Kinyikeu, kakenda na baba Nyange, kakenda na baba Maina, kera baba na Befwe, wamoloka kwa Hungira, wetangula baba Palikuma, Musalia ba Timania, Kirisi ana ba Timania, omundu mwana irundu kujala kwa mulonda ukweli. Benga baro balbela pe hasole kura. MCA, mbunge, governor, senator, wote ni UDA. Asanteni sana.